sehemu ya 17. Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mchungaji Mvero alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa anamuua Mzindilo, lakini bila kujua kuwa alikuwa ameandaliwa mtego. Na katika dakika za mwisho kabisa ako ameharibiwa kabisa azma yake ya kuhitaji kumuua Mzindilo. Na akawa akirudi nyumbani na tuliona kuwa alimuua yule kijana ambaye alikuwa naye katika mission ya kuhakikisha kuwa anamuua Mzindilo. Mara baada ya kuhisi kuwa huenda atakuwa alisalitiwa na kijana huyu, rudi nyumbani Mvero, siku nyingine hakikisha unatembea na silaha yenye risasi. Sauti ilikuwa ikifanana sana na mke wake. Mbona kama inafanana na sauti ya mke wangu ile? Ako akijiuliza na kumtazama mke wake, lakini jambo ambalo alifanikiwa mke wa mchungaji Mvero ni kumwaminisha mchungaji Mvero kuwa amepoza. Hivyo mchungaji Mvero licha kuhisi kuwa ilikuwa imefanana sana na sauti ya mke wake, akaamua kulipuza. Hakutaka kumuhisi kwa namna yoyote ile kuwa yawezekana mke wake akawa ndiye mtu ambaye yupo nyuma ya swala hili lote ili, na ndiye ambaye alitoa risasi hata kwenye bastola yake, hata kutumia kitambulisho chake katika kusajili namba ambayo imekuwa ikimpigia mara kadhaa. Mchungaji Mvero akarudi kitandani na kujilaza, lakini tayari alikuwa ameanza kukatia tamaa kabisa nafasi yake ya uchungaji. Kwa mambo yalipofika, alijua kabisa kuwa siku na wakati wowote kutoka wakati huu mambo yanaweza kuwa mabaya sana. Akajisemea mchungaji Mvero, sema itabidi niachane tu na haya mambo, naona yatanifikisha pabaya. Sijui kwa nini hata nilianza haya mambo, mambo ya kipuzi tu, hakuna faida kubwa ambayo nimepata zaidi ya matatizo tu, acha niachane nayo. Akaongea mchungaji Mvero akiwa mpole mno. Tayari alikuwa amekwisha kugubikwa na maji yalikuwa yamemfika shingoni. Akawa amejua kuwa baba yake na Miranda alionyesha nguvu zaidi dhidi yake mpaka wakati huu. Mchungaji Mvero akalala mpaka alipokuja kushtuliwa na simu yake ikiwa na majira ya 4 asubuhi. Simu yake ilikuwa ikiita, alipoitazama ilikuwa ni namba ya yule mwanamke ambaye amekuwa akimpigia na kumtishia mchungaji Mvero. Na katika wakati wa mwisho kabisa walipokuwa kiwasiliana wakawa wamekosana. Mchungaji Mvero akaipokea huku akitoka nje ili mke wake asije akaisikia ile simu. Alipoipokea tu yule mwanamke akamwambia mchungaji Mvero, nimekupigia uniombee Mvero. Mchungaji Mvero hakujibu lolote lile, akajua tu kuwa ile ilikuwa ni dhiaka. Mchungaji Mvero, jiandae kupokea maumivu makali mno tripu hii. Nimekuwa adui mwema sana kwako na kutangazia vita sikuvizi mimi, na kuambia na wewe ujipange. Nakumbuka ulitangaza vita mara ya mwisho kuwa nifanye nalotaka. Nadhani sasa umefikia wakati wangu pia wa kufanya jambo ambalo nalitaka. Mchungaji Mvero akajisemea moyoni, Mungu wangu. Akapata kigumizi, lakini akaamua kumwambia, tafadhali niligafirika tu siku ile, naomba tusifike huko tafa. Kabla hajamaliza simu ikawa imekatwa, na hata alipojaribu kuipiga tena kama ilivyokuwa ada, namba ikawa haipatikani tena. Ukawa ndio wakati mbaya sana kwa mchungaji Mvero, akawa mwenye mawazo mno siku hadi siku. Mwili wake ukawa umeanza kudhoofu kuliko kawaida kutokana na msongo wa mawazo. Jumapili ya wiki iliyofuata mchungaji Mvero akafika kanisani akiwa mnyonge mno. Bado ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa kuna uzinduzi wa album ya nyimbo
ambazo zimeimbwa na kwaya kutoka kanisani kwake. Alipofika mchungaji Mvero, akawa amefuatwa na moja ya wazee, na mara baada ya salamu akamuuliza mchungaji Mvero, naona umedhofu sana, kuna shida gani baba mchungaji? Mchungaji Mvero akajibu kuwa, ah, nipo sawa tu mtumishi, labda ni sababu ya mfungo ambao nimetoka kumaliza. Aliamua kudanganya mchungaji Mvero. Mara baada ya ibada ambayo ilikuwa ni fupi sana, ikafuatiwa na hafla fupi ya uzinduzi. Zilitakiwa kuonyeshwa video 4 kati ya video 8 ambazo zipo kwenye album. Ikachezwa video ya kwanza. Wakati huo mchungaji Mvero alikuwa amekaa mbele akiwa na wazee kadhaa, TV ikiwa upande wa kushoto wa kanisa, mbali kidogo na sehemu ambapo mchungaji Mvero alikuwepo. Kutokana na ukubwa wa skrini, ilikuwa ni rahisi kuona vyema kabisa. Lakini pia kanisa lilikuwa lina skrini nyingine nyingi sana, kutokana na kuwa lilikuwa na watu wengi sana, hivyo watu wengine walikuwa kifuatilia ibada kupitia skrini hizo zilizokuwa zimefungwa kanisani. Mara baada ya video ya kwanza kuchezwa na ikaisha, inapoanza video ya pili, ghafla ikasimama kwa muda kidogo, ikaanza kusikika minongono kuashiria kuwa watu hawakupenda kilichotokea. Kutokana na kukwamishwa, watu wanahusika wakasogea haraka na kujaribu kuhangaika kuchukua CD nyingine, ikapachikwa na kuplay tena. Hapa ikacheza tena mpaka katikati na haikukata, lakini kwa wakati huu ikaunganisha video ambayo ikamwonyesha mtu akiwa anakimbia nyakati za usiku, akiwa anakimbizwa na ghafla akasimama. Huku nyuma akaonekana mchungaji Mvero akiwa anasogea, huku akiwa ameshika bastola mkononi. Watu wakadua na kutazama kwa makini, wengine wakahisi kuwa huenda ni sehemu ya video ambayo ilikuwa inazinduliwa, lakini haikuwa hivyo. Hata mchungaji Mvero pia akadua mno na kujisemea, upuzi gani huu? Huku video ilikuwa ikiamsha kanisa zima, alikuwa akiongea mchungaji Mvero huku akinyanyuka kwenda kuizima mwenyewe. Lakini maneno ya mchungaji Mvero yakawa yanasikika pia kutokea kwenye video. Hivi unadhani mimi nitafeli? Sijawahi kushindwa mimi, na huwezi kunichomoka kwenye mikono yangu, ndilo nikikupania ni lazima nikupate. Alikuwa akiongea kwa sauti mchungaji Mvero huku akisogea, yani wewe ni lazima ufe kwenye mikono yangu tu, kama ule wakati ulinikosa, ujue mimi leo siwezi nikakukosa. Sijui umefanya ujanja ujanja gani, mahakama imekuachilia, iite mahakama ije kuokoe hapa leo. Watu walikuwa wamedua walipokuwa kisikia sauti hii kutoka kwenye kanda ambayo ilikuwa ikionyeshwa kwenye skrini. Mchungaji Mvero alipoifikia deki akajaribu kuizima, lakini cha ajabu ikawa haizimi, huku watumishi wengine wakiwa wamedua na wengine wakawa wakiendelea kujaribu kuizima pia. Ikaendelea kuonyeshwa kuwa mchungaji Mvero alikuwa amemwekea bastola kichwani mzee Ndilo. Mimi ndio Julius Mvero, usicheze na mimi, na kusomeshia mwanao alafu wewe unaniletea upuzi mimi. Aya, fanya sala yako ya mwisho ndani ya dakika moja tu hapa, nimalize kazi nikapumzike mimi. Ikaendelea kusikika minongono ya nguvu sana pale kanisani. Mara baada ya kuona inawashinda kuzima, mchungaji Mvero akakimbia haraka kwenye main switch na kukata umeme kwenye jengo zima la kanisa. Huku nyuma ilikuwa inasikika minongono bala na kelele nyingi mno. Watu tayari walikuwa wamekwisha kugundua kuwa ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa halihusiani kabisa na ile video ambayo walikuwa kitazama awali. Na ikumbukwe kuwa video hii ilikuwa inaonyesha lile tukio la usiku wa siku ile ambapo mchungaji Mvero alikuwa anahitaji kumuua mzee Ndilo. Hakujua kuwa ni kumbe ulikuwa ni mtego, na alikuwa kirekodiwa, na ndio maana aliachwa bila kufanywa jambo lolote lile.
Mchungaji Mvero mara baada ya kuona hali ile hakurudi tena pale madhabahuni, akapita mlango wa nyuma ili kuingia kwenye gari lake, lakini alipofungua tu mlango akahisi kuwa ni kama kuna mtu alikuwepo pembeni akiwa anamtazama. Akageuka na kumwangalia, akapigwa na butwa. Alikuwa ni Ndilo akiwa amesimama pembeni ya gari lake. Alikuwa kitabasamu na kumpungia mkono. Hili likamkera mno mchungaji Mvero. Akaingia ndani ya gari na kuwasha, akaondoka kwa spidi sana. Huku nyuma akiacha vurugu pale kanisani, kuna baadhi ya watu walikuwa wamepaniki sana. Mara baada ya kuonyesha tukio lile likawakasirisha mno, japokuwa hawakujua ni kwa nini hasa mchungaji Mvero alihitaji kumuua mzee Ndilo. Mchungaji Mvero akafika nyumbani kwake akiwa na hasira mno, na ikupita muda sana akapokea simu kutoka kwenye namba ngeni, lakini akasita kuipokea. Akahisi wenda watakuwa ni watu wanahitaji kumwanza kumoji yaliyotokea, na wenda wakawa ni waandishi wa habari pia. Akasita kuipokea, lakini ikaendelea kupigwa mpaka akaamua kuipokea bila kuzungumza lolote lile. Alipoipokea tu ikasikika sauti kutoka upande wa pili kimwambia, "Ndilo hapa, ndugu yangu Mvero, naona leo umeondoka kanisani kwako ukiwa na hasira sana. Pole sana bwana, sema vita bado ni mpya hii, alafu mimi nataka uteseke taratibu taratibu tu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi Mvero, maisha yako yataendelea tu. Ningekuwa nahitaji kukuumiza haraka haraka, basi ningezitoa hata hizi picha ukiwa na binti yangu kama ushahidi tukasimame mahakamani. Si unajua kuwa ni mwanafunzi yule?" "Ya, ni mwanafunzi Mvero, nadhani unalitambua hilo." "Vizuri kabisa, vita ndo imekwisha kuanza hii. Ndugu yangu Mvero, funga mkanda, twende tukapambane bwana." Akamaliza kuongea Ndilo na kukata simu. Mchungaji Mvero akavuta pumzi ndefu na kuishusha, kichwa kikiwa kimevurugika mno. Akajisemea mchungaji Mvero, "Ah, nilikuwa nahitaji haya mambo yaishe, lakini kwa hapa yalipofikia, kwa upuuzi ambao wameanza kunifanyia, siwezi kuyaacha haya mambo yaishia hapa. Nitaingia mapambanoni hata mimi. Nitapambana bila kujali kuwa Ndilo ameonyesha nguvu kiasi gani." Na tayari wakati huu ulikuwa ni mwezi wa sita. Wakati huu, wiki moja baadaye, Miranda akawa amerudi nyumbani kwa ajili ya likizo yake ya mwisho. Tayari alikuwa anaelekea kumaliza kidato cha nne. Katika siku ya tatu toka aliporudi likizo, Miranda katika jioni moja, mzee Ndilo, baba yake na Miranda, akawa amepokea simu kutoka kwa mtu asiyemjua. Mara baada ya salamu, mtu huyo akamwambia kuwa, "Ndilo, binti yako tunaye. Ah, nisikushitue sana. Nina maana hii kuwa binti yako nimemteka, nipo naye hapa. Nadhani utaratibu nitakuelekeza baadaye nitakachokihitaji. Kwa wakati huu nilihitaji kukutoa shaka tu." Hapa Ndilo akachanganyikiwa na kuuliza, "Wewe ni nani kwani, na kwa nini unamfanyia haya binti yangu?" Akauliza mzee Ndilo baba yake na Miranda, lakini simu ikawa imekatwa. Ndilo akawa kitetemeka mno. Hapa akawaza kuwa ni lazima mchungaji Mvero atakuwa nyuma ya hili, anajaribu kumuumiza na yeye. Haraka Ndilo baba yake na Miranda akawasiliana na mke wa mchungaji Mvero, ambaye akamwambia kuwa ni lazima Mvero atakuwa yupo nyuma ya hili. "Kwa hiyo wewe usijali Ndilo, kuwa na amani tu, najua hawezi kumfanya lolote huyo. Hapa anahitaji kukuchanganya tu wewe, alafu akutoe kwenye reli. Anayemhitaji zaidi hapa ni wewe na sio huyo binti yako. Lakini pia Ndilo, unatakiwa kuwa makini sana. Kuna kitu pia nimeanza kukihisi, na hisi kuwa binti yako na mume wangu wanaweza kuungana kuhakikisha kuwa wanakuangusha wewe." Mvero anaweza kumshawishi Miranda akamtumia kama silaha ya kukuumiza wewe. Tuwe makini katika hili Ndilo. Hili alikumwingia kirini kabisa mzee Ndilo. Hakuwa tayari kusikia kuwa binti yake anaweza kumsaliti yeye.
Japo aliona ni kweli kuwa anatakiwa kuwa makini na michezo ya mchungaji Mvero, wasiwasi wake mkubwa ukawa ni asije kumdhuru binti yake tu. Huko kanisani ikaendelea minongono ya hapa na pale, watu wengi wakiwa hawataki mchungaji Mvero endelee kuwa mchungaji wao. Wengine bado wakasimama upande wa mchungaji Mvero. Kanisa likameguka katika makundi kadhaa. Wakawepo ambao wanamuunga mkono mchungaji Mvero na wengine ambao hawamuungi mkono, na wakawepo pia wale ambao hawana msimamo. Ilipotimia majira ya saa 12 jioni ya siku ambayo Miranda alikuwa ametegwa, mzee Ndilo akapigiwa simu tena na kuambiwa, "Ndilo, sasa kama tulivyokuambia kwa binti yako tunaye, ongea naye hapa." Baba Miranda akadua akisikiliza kwa makini, ndipo ikasikika sauti ya binti yake akilia na kumomba msaada. "Baba, naomba msaada, naomba unisaidie baba, wanataka kuniua hawa." Hapa joto likamwingia zaidi mzee Ndilo. Akamwambia binti yake, "Usijari binti yangu, utakuwa salama tu, naahidi kukusaidia." Na kwani? Na kabla hajamaliza, simu ikawa imetolewa kutoka kwa Miranda. Baadaye yule mwanaume ambaye alikuwa akimpigia mzee Ndilo akaongea, "Sasa Ndilo, ebu achana na hizo porojo kwanza. Sasa unalotakiwa kufanya ni jambo moja tu, usimwambie askari yoyote yule, na hili ni kwa usalama wa binti yako tu. Alafu kitu kingine ni kwamba usiku wa leo unatakiwa kuja na milioni 2. Alafu utamchukua mwanae, uje peke yako. Sisi tunahitaji pesa pekee, tukupe binti yako akiwa hai." Hapa mzee Ndilo akashtuka na kujiuliza, "Ee Mungu wangu, nitapata wapi mimi milioni 2 mpaka kufikia tena jioni tu hapo?" Lakini akajua ni lazima huu utakuwa ni mtego, ni lazima atakuwa ananihitaji mimi na sio hiyo milioni 2. Mzee Ndilo akawaza haraka haraka na kujibu, "Sawa basi, nitafanya hivyo. Kwani nije wapi?" Akahoji sehemu ya kuonana, lakini akaambiwa kuwa, "Usio na wasiwasi, ukifika muda tutakuambia ni wapi pa kuonana." Mara baada ya simu kukatwa, mzee Ndilo akawasiliana na mke wa mchungaji Mvero, akamwambia na kumwambia lile lilikuwa limetokea. Hapa haraka wakaandaa mkakati wao, nao wakishirikiana na yule mwanamke mwingine wakaandaa mpango wa kukabiliana nao katika huo muda ambao Ndilo alitakiwa kwenda kuonana nao ili kumchukua mtoto wake, lakini akiwa na kiasi cha shilingi milioni 2. Wakaandaa mpango wa kukabiliana nao, lakini wakijua kuwa ni lazima mchungaji Mvero atakuwa nyuma hili jambo. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako Mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Holland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Holland_VFX, yani Holland_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.